kule bila namuzoea. Kama alikuwa hapo. Namuzoea kwa sana. Milo. Ulo wa moto wa asubuhi na uko nafungula. Namuzoea. Eh. Napasha mletia shida. Juni. Ah. Hizo wacha niuliza vya mingi. Vya mingi sana. Unamwogopesha naye na anamwoya kwao. Yes. Okay, ile ni ARC. ARC ile wanaizongisa. Kibirizi. Rema imekuwa kibirizi. Ise inavukia Kishishe wanairudisha gari zii. Eh. Bwana ingine. Ile ile iko naenda nayo. ARC ile kabisa iko nakimbia sana. Ah, inarudishiwa. Wanairudisha, wanairudisha kibirizi liko iko naenda Kishishe mbona inairudisha narudia Rwindi. Zalendo zinarudisha ARC, zinairudisha isiende Kishishe zalendo, bazalendo. Wanarudisha ARC hapa kibirizi hapa. Njoba wale viko napita, mko nawaona. Na raia zile mko naziona. Na gari ya FARDC ile mko naiona nayo. Niko kwa washindikiza ARC, inarudia. Njoo ile. FARDC tu vraiment iko washindikiza adui ku vraiment mfro. Vraiment kabisa njoo ba. Nipitize, nipitize, mimi ndo wani mlango. Vrema bazalendo vale wamewarudisha. Vrema felicitation bazalendo vale. Vale ni hao vrema kabisa wamisha warudisha tena bie. Nda wavukie Kishishe leo bazalendo wetu vrema kuraje wamewarudisha. Se warudia ruende basivukie Kishishe. Hapa tuko Kenyatsi. Bazalendo vale vrema na mvua danzeva mesinye umwe warudie tu. Bazalendo wetu wamebakiria mvula mpaka tu vale vanani vale waea seba sipidi. ARC, Monisco na vasoda betu wa FARDC. Wote wiko wasindikizana mkovua moja.